Nilete hiyo chai ni kunywe hapa ni kikaukanga. Eh. Hey. Sande. Ah, na kwani ukali ya chana ikupakia? Hebu nilete hiyo bogeni. Sande mama, sande. Mbona? Kuna kamiwa ilikuwa hapo kando ya mesa. Nilete hiyo miwa. Ah, sande, sande mama. Ah, shukra. Okay. Tunyi msha kunywa chai? Aya mkajesi. Odi odi yango ano. Baya, mbeho. Karibu. Oh, mbeho. Mambo. Poa sana. Aki ndo umenipata tu nataka niingie kwa nyumba, nijipake mafuta nitoke. Na hii ngozi sinakaa kama nimepakwa mafuta. Ai, mimi ndo nimetoka tu kwa bafu. Uongo. Sasa nikutanganyie nini jamani? Wacha nikuambie ngozi inatengenezwa na ile sabuni unatumia. Kwa sababu sabuni ndio inafanya nini? Repair ya ngozi. Ile makosa watu wanafanyanga, unapata mtu ameenda amenunua mafuta ya peikali peikali, unakuja unapaka kwa ngozi haishiki. Unapaka kwa ngozi haishiki. Kwa sababu gani? Ngozi yako inahitaji nini? Repair. Na repair inafanywa na nini? Ile sabuni unatumia. Unatumia sabuni gani? Oh, mimi natumia ikeisha mpya iko na almond na shea butter. Unaona almond iko na vitamin K na vitamin E ambayo inakuprotect na nini? Jua. Na kando na hiyo pia inafanya ngozi yako isiseeke haraka. Na suni peko. Wewe na wewe kila saa mpeko mpeko mpeko. Kuna siku hautaomba kitu. We mbone. Nipatie hiyo sabuni iko hapo ifo kwa karaya. Hiyo itafunguliwa. Na suni peko haka kaleso. Chameni. Kwani unataka kupatiwa kila kitu? Ah, wewe umesiti na imbe hombe ho yako. Mama harakisha sabuni. Harakisha. Ndio hii, unaona? Ndio unaona? Keisha iko na shea and almond butter. Na hata hapa wamekuandikia with triple moisturizer. See? Inafanya ngozi yako ikoe na afya kabisa. Wa, waacha hata mimi niende nikajaribu. Enda, enda utaniambia. Nyenye, naona mkicheza kwa hiyo mtu. Na mtu akianguka asilie kabisa.